Hello, habari. Kwa leo, somo ambalo nitakwenda kulifanya ni kusafisha background. Wengi huwa wananiuliza huwa nafanyeje? Twende sawa. Nadhani itakuwa poa. Stage ya kwanza nakwenda kufill haya magap pembeni. Siona background yangu ilikuwa ni ndogo kwa haikuweza kufit. Kwa naanza nacholea na minya shift tena nacholea upande wa juu. Baada hapo nakuja nacholea pembeni tena upande wa kulia huo. Nikishamaliza kuchora na kuja kwenye kufill content aware na ifill ili background yangu yote iwe na rangi moja hapo. Natumia content aware. Okay, baada hapo naisubiria imalize kufill. Okay. Nakwenda kufill hapo kuifanya background yangu iwe na rangi moja pande zote kwa sababu background ilikuwa kidogo sio kubwa. Okay, baada hapo tayari shamaliza kama unavyoona. Then nakuja kuitengeneza picha yangu iwe insta size. Kwa hiyo nakuja kuselect hapa kwenye crop tool. Nachagua 8:10. Na isogeza kidogo juu na chini, pia nahakikisha object yangu iko center. Sogeza pembeni kidogo hapa. Kisha ka center na ruhusu hapa content aware ili ifill magap ya meupe pembeni then na iruhusu. Okay, ina fill taratibu kwa sababu tayari hapo inakwenda kumalizia kuifill. Kwa sababu nimetengeneza hii ili iwe insta size kwamba nikipost insta isiwe inakata au ikawa ndogo kidogo. Kwa ndo hivyo. Okay, shamaliza. Then baada hapo kitu ninachokwenda kukifanya, picha yangu pembeni na kama vivuli hivi na huku juu kidogo. Sasa nataka kusafisha at least ikae iwe na rangi moja, isiwe sehemu imefifia, sehemu imekuwa angavu. Kuona duplicate layer zangu mbili na kuja nazima layer ya chini na juu na bakiza layer ya katikati ambayo ndo nakwenda kuitengeneza background ili nisafishe. Na kuja naingia kwenye select subject. Nikisha select subject hapa ita load, ita select subject. Sasa kinachokwenda kufuata hapa ni kuiexpand hii selection isogee mbali kidogo na object kwa sababu ikiwa karibu sana na object huwa inaathiri kidogo object. Kwa hiyo ninachokwenda kufanya kwanza nisafishe hapa kwenye nywele kidogo, ilikuwa imezidi. Alafu nirudishe kidogo maana nywele inatakiwa ionekane vizuri. Okay, hapo sawa. Kwa hiyo ninachokuja kukifanya tena ni kuiexpand kidogo hii selection ilipokuwa imeselect object. Okay, na kwenda kwenye selection hapa, select, alafu modify na expand. Sasa hii inategemeana na utapenda uexpand kwa ngapi ili isogee pembeni kidogo, lakini nzuri zaidi ukiexpand kwa 5. Okay, 5 na iruhusu ita expand kidogo. Kama unavyoona iko pembeni kidogo ya object, sio imekaa kabisa kwenye object. Baada ya hapo nakuja na ifill sasa ili object ibaki peke yake, yani plain. Okay, naingia content fill. Okay, hapo nachagua duplicate layer. Okay, na iruhusu. Kwa baada ya hapo itafill, alafu background itakuwa plain, yani background peke yake. Okay, acha tusubiri. Okay, nisubiri malizi, ishamaliza. Then baada hapo nawasha layer ya juu ambayo ndo object yangu na kuja na imask. Okay, nikisha imask
utaona hata nikizima background hii object inabaki iko peke yake kwa sababu nimeimask. Baada ya hapo kuna ufito wa blue pembeni. Nakuja ku minimize ili ibakie object peke yake kwa sababu kule nili-expand. Hapa kidogo inatakiwa iingie ndani ili kuisafisha ikae vizuri. Kwa hapa na minimize kwa 6. 6 itakaa poa ya. Okay, kama unavyoona blue pembeni kuna object umetoka huu. Okay, hapo nakuja na iruhusu. Okay, nikishairuhusu nawasha na background kama picha unavyoiona. Kwa sababu hapo tayari nisha separate background na object au subject. Baada hapo nakuja nachagua brush na sample rangi ambayo nahitaji ndo iwe rangi moja background, kutoa hizi nyeusi pembeni, yani vivuli kwa mbali hivi. Hapa nakuja napunguza opacity kidogo 50. Okay, kama unavyoona ninavyozidi kupaka inasafishika kama hivi. Hapa inasafishika kama unavyoona. Okay. Tupunguze kidogo hardness. Naona kidogo inaweka tu mistari kwa mbali utumie. Okay, punguza hardness kidogo. Okay. Ni sample rangi au jaribu kusample tena, lakini nimeona hata isipopunguza hardness inakwenda vizuri kwa sababu nimeisample tena rangi hapo. Okay, baada ya hapo inakwenda safi kama hivi unavyoona. Okay, miguuni ili kumechi ikae poa napunguza tena opacity ili kwa 50 na 30. 30 itakuwa poa. Kama unavyoona naanza kupaka tena miguuni kidogo hapa kwa upande wa chini, rangi imechi iwe safi. Nipunguza opacity. Okay. Baada ya hapo tena nimepunguza opacity na hardness, nimepunguza hardness kidogo. Kwa naendelea kupaka na kapoa kama unavyoona hivi. Ni rahisi tu hivyo. Okay, baada hapo picha yetu kama unavyoiona inakuwa safi, clear kabisa, tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzo. Kwa ni hivyo tu, rahisi.